Gachagua. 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 Yani sabuni, pesa ni sabuni ya roho. Saizi Gachagua ni handsome. Gachagua koti ni azamtosha. Kumbe pesa ni sabuni ya roho kweli. Si Gachagua alikuwa anafanana na huki mikimbi. Si Gachagua alikuwa sura mbaya kama huki mikimbi. Kimbikimbi hata wewe ukipata pesa usiluse hope. Utakuwa sura mzuri. Nani ni mbaya hapa kukushinda? Ya pili. Mimi nasema hivi. Uchumi imeenda mbaya. Sasa hizi mtu anaamka tu juu asubuhi imefika. Hauna otherwise. Kuamka kwako, unaamka tu juu asubuhi imefika. Hakuna penye unaweza enda. Na ndio maana tunasema maneno ya maandamano. Maneno ya maandamano. Sisi tutaenda wapende wasipende. Na ndio maana tunasema penye imefikia. Gachagua lazima aone mbele na aone hii Kenya si yao. Bwana hii Kenya si ya Wakikuyu. Uwezi tuambia wewe ni mtu wa Maumau, unaanza kudharau Raila huko penye Raila ameenda. Hiyo sasa inawezekana kiaje? Kenya tunaambia Gachagua, venye yako smart hivyo, ameendea hivyo na yako smart kwa matusi. Atajua sisi pia tunajua matusi kumshinda. Si hadi dakika kidogo ametoa meno nje anasema sasa hii mimi ndio deputy rais nimeweza. Meno haitasaidia sasa hivi bwana. Kazi ndio inasaidia. Kila mtu hapa ako na meno 32, kwani yeye ako na ngapi? Unajaribu kunyesha wewe uko na meno ngapi? Ama wewe ndio yako na brush na kijiti? Tunaambia Gachagua penye imefika. Hadi Gachagua anasema, hadi rais nataka ufunge hii TikTok. Warembo wajaluo wako na matako sana. Sasa hiyo ni video ya kufanya TikTok ifungwe. Hata kama unachukia wajaluo. Hadi funga TikTok juu warembo wajaluo wako na matako. Mwambie. Sasa warembo ya wajaluo wanafanya TikTok ifungwe. Waje kuchukia wajaluo bwana. Tunajua tunachukia Raila Molo Dinga, lakini sasa penye tumefikia. Sisi tunaambia Gachagua. Sisi hatukutambui kama deputy rais wetu bwana. Na usione wewe uko handsome mkuweza. Kuna wajaluo wenye wako handsome kama utilie hata mimi yako hapa. Si mimi niko hapa. Better. Backward. Backward never, forward never. Ama.